Watangazaji ambao ni wanahabari maarufu sana nchini Kenya ambao siku zote wamefanya katika runinga ya Citizen wanaojulikana kama Rashid Abdalla pamoja na Lulu Hassan watangaza kuondoka rasmi kutoka runinga hiyo ya Citizen. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Lulu Hassan pamoja na Rashid Abdalla wametangaza rasmi kuondoka kutoka kampuni ya Royal Media ambapo wamekuwa wakifanya kwa miaka mingi kwenye runinga ya Citizen. Kampuni ya Royal Media imekuwa kampuni thabiti na yenye sifa nzuri kwa muda mrefu, huku kampuni ya SK Masharia imekuwa ikinyakua tuzo kupitia vituo vyake vya runinga na redio vya hapa nchini Kenya. Imeweza kufungua vituo vingi vya runinga na redio vilivyosambaa katika jamii mbalimbali. Ikumbukwe hii imepa nua mikusanyiko ya habari na walio wengi katika runinga ya Citizen. Hivi majuzi ripoti ziliibuka kuwa mtangazaji maarufu wa habari za Kiswahili Swale Mdoe ametimuliwa, huko kando ya uvumi huu ni ripoti mpya inayoibuka ya watangazaji wengine wawili kujiondoa katika jumba hilo la habari lililoheshimika nchini Kenya. Wakati huo huo, Chemtai Goin na Hassan Mugambi wanaondoka kwenye runinga hiyo. Jambo muhimu zaidi ni kwamba wameingia katika nyadhifa nyingine za kisiasa kama vile mwenzao Hussein Mohamed anayefurahia katika serikali ya Rais Ruto. Wote Mugambi na Chemtai Goin wanaondoka Machi, Mugambi huko akielekea katika ofisi ya Aden Duale, huko Chemtai Goin akielekea ofisi ya Speaker Moses Wetangula. Huko Rashid Abdalla pamoja na Lulu Hassan hawajaweza kujulikana mahali ambapo wanaelekea. Je, ni nani atakayeweka viatu vyao katika runinga ya Citizen TV? Toa mawazo yako na maoni yako kwenye comment section. Hivi punde nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.